wade junyo to digieda hida inerere abe ajete akaje okerie shule icio na nikio itageda kuria kiuria ona kulikulito nego akiorio maundu maingi na mweshimiwa waira kwa MCA ni agweta na ni muthuri ukoretwo na andu aguku muno ogwa agweta koretwa gituhurira ate ithue tondu ni ithue mwatu mire mwathurire na tukamenya ogwa kwa hoyo haha ate acio matigetwo no metheirwo migunda handu hangi tukiwa tumechelewa kwa sababu tulitaka kuchelewa tulijiunga na rais wetu katika kupanda miti katika sehemu ya Maragua na kwa sababu tunajua ni miti pekee ambayo itabadilisha hali ya anga na tunawaomba sote tupande miti na niohakikishie kwamba serikali yetu iko gangari imejitayarisha kuja ili kuleta suluhu kwa watu ambao waliadhiriwa na janga hili na tuko pamoja na tutaendelea kusukuma serikali yetu tukufu tuone kwamba wote walioadhirika wamepewa mahali pengine pa kuishi na wapatiwe ufadhili ili waweze kupata nyumba zingine na waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi zile ambazo wamekuwa kiendeleza. Hatutaki kuendelea sana lakini tupo tutaendelea na nyinyi katika harambee na ninataka kuwauliza kuwaomba wachungaji wetu tuendelee kuombea familia hizi kwa sababu si kitu rahisi kilicho wapata. Hare atuma Bishop Nitweruo atogoria MP wa Maragua na MCA wa Kamauha nimekuhoyaga president mamwira kwina nugu mititweyo tuguthiaga kuhanda miti nugu irathumburandu president era munene wa mititu one uria gwika na auga ate ukienda kunina nugu handu ate nikoro na mutongoria wao ate wadiri na mutongoria nugu ciothe na guthama ithamaga Niego kinya hau embwira tutikienda mudu uguthaka na didi nyoro asante ni sana Aya tupigie mheshimiwa Nyoto makofi Sasa before niite mheshimiwa Betty nataka kuambia familia because I had promised the family mheshimiwa Didi Nyoro na viongozi wengine kwa family kuna watoto wamemaliza university na kuna watoto wamemaliza colleges na hawana makazi na sasa sisi ni serikali ile na ile serikali ine wako ndio akwendete mheshimiwa Didi na thimu drama ile madhodeke ma CV macio mothe niwe in the next 1 or 2 months aire tuna na kesho marikiti mawira tumethere marikiti shukuru tumethere mawira because no to get maudu maingi haha no to twanyitirira ciana icio that is long term na gwishiria hindi ya family tokire na mheshimiwa Didi that is what you requested me we must focus forward na tuone uretwo gutethia family ici na gende muremi munini ona ine gwe fakita na kanyamuka nini ka family ona gucheka kwa tikike kitataka mheshimiwa Didi na president nyene go kite na milioni imwe na milioni eno gweda o family demehe shilingi ngiri 500 mwetikirete ku nego le udamu hena au damu ishi dimutigete bado ni mogo tuika akwa to ni nyumo athurire kana ti nyumo athurire ti nyumo athurire na kwendera na ijugaga wego ri hagona ki na gutire de mogi na makenga anga de mura meke ngware tulanyita koguo if you allow me please I would want to hand over my contribution to the family of 1 million shillings maybe just one representative in each family ni go to horo picha alafu ni go jeta mheshimiwa ushioge
Haya, asante sana mheshimiwa Edwin. Daktari tumpigie makofi mazuri. Dakika itoma horero herwega. Edunye monegero limukalena ne security. Etikwoi. Tingekenda atimundu atindaga kimari akimauma thunga haria marerera magwe. Oe. Utire kindu ngiona. So, allow me now to invite my young sister. One and only Betty Esawa. Tupigie Betty Esawa makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Kaine mwega, na hede shiove, muadhani ya gosho lege, bishop ito na geteo, kegemono, maito wa diocese, na kanitha wode, YSEK, ge acknowledge mwriove na gade shianyu, father wito, na kanitha, ale, na kanitha wakua, kathoreki, na gade shianyu, na dualeove mwkile goko, atongoria ito, na atungateli alia mwokile maa kanitha kukanitha ili yeke family nyatelelia na Joseph eko Godfrey ni nakuona nyatelelia na Godfrey uriotigiro ne mwana wa uriotigiro ne mutumia wake Lucy mwana waku Jasmine na mwana waku ushioge waka he Maxwell na your brother kama ukuria uriolago tigire shiana ina shia Mr. Masharia na mami wa umudoni tuokago kuna wendo muike na getio keike kumumereria na kumuira nyamu kera maria maroka memega nakana memoru gekoro maroka negeda gaya barario neke moke. Poleni sana ni muti nosho wa mwenye tire. Wa landslide. Na gaya muhe hinya. Tuanadhoma ifu kuinire yake. Uhoro wa ifu. Wa ayufu. Ulea ani nilona idoshi yake. Ni muatigo ni ashia lianyu. Shana shia masharia na mudhoni. Na muguda wanyu. Watu ikawago tige. Godfrey no watigo ni mutu mio waku. Na your brother na shana shia kuigiri. Na wehoke muadha nilonga edoini. Naduga. Matuini utashonoraga aliyo the mamu ihokaga. Uthie nabere na kumu ihoka. Eteki ya gai, utigane na thina. Ni ale kuonagia maudumuode mega. Gai niye uthie nabere na kumu hehinya. Niye kumu mereria, niye kumu mereria family shianyu. Na tuoka kumutagadira. Muthenya omu wame thenya. Kainu waka muhe dhae wame shiria na wakoro. No omu gadeka. No omu karuga ma. Na ne muka aruga maga muko mereria adwalea tige. Muka meraga ne kure gai. Nejo edha ishikoroshi ya nyuni ditu muno. Nejo imuona shuria nyige muraga haja. No toka tukumwira niyodo wadhi kuwa gai. Na niyodo wa gai yuri ya tuhoyaga. Mudanya umu no muka aruga ma. Muna testimony. God